sijaomba usaidizi, first thing. I'm just express my feelings, so I'm so angry. Don't nini. Hii mkebe nitapeleka kwa bei. Ndio hii hapa. Naona venye huyu mtu wanrudhi amenigongea gari. Mpenzi wangu. My first love. Mpenzi wangu amegongwa. Guys, mnaona venye mpenzi amepigwa na mtu wa nduthi, alafu anakimbia. Alafu nikitembea kwa barabara wananiita Lana. Hello guys, it's your girl Patient Saters. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Responsa ya mani yoro negi pesa kwa loka umena. Manyo wadu wa mwenye walu wako kwa yoko. Njo wacho ni mokia. Mepokno neno. Mamu wanuso nyaka sanduku mwondo tero wadu wa school kwa wacho nokio wanu. Tine kasi succeed in life ikuka ngatubiro ni okadu wako. Ini konya kango. Ni chulo na katafi. Siniliuza kuma mpaka nika mpaka form 3. Nijikute. Nilikuja TikTok because of the heart I have. Niliuza kuma na niliuza na roho moja. I did cheat anybody. That's why I'm mood today. Siku hizi mnaona, hey, nijikute. Najua safari bado. Life is safari bado. I'm still young. Safari bado. But kumbuka kitambo. Najua safari bado. Inaendelea. Mpaka sahi nimegonga gari yangu. Hata siwezi ambia mu. Na ex wangu ni alikuwa ananisaidia. Naweza wapeleka parking basi muone gari yangu imegongwa. Mtu wa pikipiki leo amenigonga. Amegonga gari yangu alafu anakimbia. Ni sawa tu, wewe ningekupona ningekupiga mimi sini. Wallahi unani hit and run hapo moja wallahi. Ningekupona hivi ningekupiga. Unanimgonga na nduthi na unakimbia sinio. Ngoja ningekupona. Amepiga bamba yangu alafu hit and run. Ngoja karibu nipigie ex wangu nimuulize na staki nijikute. Huyo ndiye alikuwa ananisaidianga mambo na gari mali sikwezi. Ili nijikufie ama niibiwe. Amenigonga na pikipiki alafu amekimbia mpaka watu wamenijaa hivi. Kama MC hapa umoja tu. Nikipeleka bilha kwake si Lube balikuja kunitembelea. Tukaenda tukakula KFC, tukakula choma nini. Na kuenda sasa hit and run. Upebili ya mamako, unaona niko na namba ngapi, niko na pesa guo. Mimi sitaki pesa zenyu. Na universe yenye nilipata jana. Mimi I am just expressing my feelings. I did not come here to ask you for money. I get money yesterday. More. Ama umekuja hapa kupeleka ng'ombe kukunywa maji. Ujue nilipata pesa. Ate niwapeleke muone. Mnadhani kila siku nikilia na lilianga pesa. Niko na watu na niko na mtu wa US pia mbabasa. Mtu ni mwambeleke muone huyo mtu wa nduni amenifanya nini. Ni venye ilikuwa late. Nyesumbi. Ende peni.
nimekuwa leo. Mimi hiyo mkebe nitarudisha kwa hiyo mkebe nitarudisha kwa bei. Kama nipatie mtu, mimi nikukute, mimi haita ni press stress hiyo mkebe. Kila saa najigonga najigonga mpaka watu wananiita lana. Hata kuna marafiki, hakuna zimu, hakuna mpenzi. Mungu tu peke yangu, bado mnanihisha draa. Kwanza msirekodi hizo ujinga na nyinyi. Nadhani mimi nitaonyesha mrekodi ujinga hapo. Msirekodi hizo ujinga. Mimi sijakuja hapa kuomba usaidizi. Sijaomba usaidizi, first thing. I'm just express my feelings, so I'm so angry. Don't nini. Hii mkebe nitapeleka kwa bei. Ndiyo hii hapa. Naona venye huyu mtu wanrudhi amenigongea gari. Mpenzi wangu. My first love. Mpenzi wangu amegongwa. Guys, mnaona venye huyu mpenzi amepigwa na mtu wa nduthi, alafu anakimbia. Alafu nikitembea kwa barabara wananiita lana. Sini bampa, wewe unadhani ni Bob? Sijaomba mtu pesa yake. Msiende kwa comment section mseme nimekuja kuombea usaidizi. I was just expressing my feelings. The manners. Najua madui wanacheka. Madui wanacheka. Mimi bado ni lana. Mimi nawaambia wacha nifike kwa nyumba kwanza watu wasinisikie. Sema nini mjinga. Ukiona kama umeona lana kwa barabara, kwenda huko huko. Hata usinikaribie.
mpenzi wangu nijikute. Nijikute nimeuza mpenzi wangu. Kanyari. Nisumbuni cha kipe sudo. Mungu na tapi sude. Ilo. Kwa kiyo sakayo. Kudu kinyo nijikute, mina kuanga na mtu wangu wa mkono. Tiruto must go. Kwanza mi ukiona hiyo elu kwa barabara unaniendea. Mtu mstaki. Cindy, calm down. You are a mother of one. You are a mother, baby. Don't cry. Uka imagine mtu anakuja na kanyaga gari yangu alafu anakimbia. Ni mtu wa ndudi, nikijaribu kuweka hivi parking alafu nitoke mpaka nimeweka jam hapo. Anakimbia. Ngano wangu ya sana ta yudu ngano utagungum. Uwe mtu wa ndudi na yunga ni watch ningekukuta hivi. Ungenijua mini nani leo. Ningekukanyaga kama boli. Ningekukuta leo. Nina nyoni. Na nyoni maji ya uoro. Tugona ini. Da padi ya pada chill moro. Inisa kifanya za chill. Nivenye ulikimbia. Ngoja. Da goi miye. Hey, mambo. Poa. Unalea nini? Watu mungia na wapi kumore mungu wakateka suringo. Wapi? Maumoja kaa ina. Roundabout maumoja kaa. Ulikuwa na drive peke yako? Nilikuwa napeleka Bilha kwa nyumba yake. Tulienda kukunywa huko Greenspan. Kwani anakujua? Nani? Huyo mtu. Anijui, si ni hit and run. So, gari imepata dent. Ndongi huko yo mamba mpungwa koko. Saibu ya chiel. Bupicha mpungwa. Misi jakunyu wapome, nimekula KFC. Kwa ni mjuangi KFC na koki na nilewe sanga. Bupicha tuone, ama ukupiga picha. Iko kwa parking huko, bado iko hivyo. Suko na insurance? Niko na Mako. Sasa Mako. Amako ni cheap, ni 5,000. Iye Ruto hii. Amako insurance at 5,000 1 year. Amako si ni ya Ruto. Amako ndiyo natumia. Situmia comprehensive. Uko na third party? Hiyo Amako. Okay.
pole. Ilikuwa usiku. Ilikuwa kama saa mbili hivi. Si uchukue tu nini comprehensive cover. Kwani wangenilipa? Wanakutengenezea for free. Na wanatengenezea after 3 months ama hiyo siku. Third party si insurance mzuri. Hiyo siku umegonga wanakutengenezea ama? Sijui wanachukuanga how long. Sasa ndio unalia hivi. Mimi hata watu wamenitoa kwa life fulani ati kama unataka kukufa. Watu wanadanganya walai. Nini mdhani unataka kukufa? Watu ni yani watu ni waombea kweli. But usijali, huyo mtwanduthi siku moja utamuona. I wish to cut that man like this in my hand. Naweza haya kata nyapu kama ano. Haiendi. Ungetoka inje. Mlikuwa na Bilha ama ulikuwa peke yako? Mlikuwa na Bilha na Nyasumbi. Ungetoka tu inje umpi. Sikutoka inje hivi na amechukua nduthi ameanguka, alafu akachukua nduthi buu kabla ni park hivi amesaenda. I wish to catch that man. I will show you that I'm Cindy. Ningekunyorosha. Ilikuwa accident ama ilikuwa nini? Imagine mimi nimeweka mpaka indicator kumaanisha nataka ku take this left. Ah, umbwa aoni hata lana anakuja mbele yangu. Aoni hata huyu ni ako na lana. Na mimi najuanga mtu akionanga lana una nini? Ibarune gimabor be mukisud katabute. Pole, juanga kwa barabara. You are the only sober person. Yeah. Unasiumu watu wengine wote ni walevi na kichwa yao ni mbaya. Wewe peke yako ndio kichwa yako iko sawa. So hata kama una indicate, unaangalia side mirror yako pia. Nimempigia mpaka hall. Hata kama una indicate before you branch, angalia juu kuna watu wenye wanaendeshanga vibaya sana. Na kwa barabara watu kama lana wao wanakuwa frustrated sana, wanasumbuliwa sana. So you must be tough. Mama tatu, mimi natusanangi mtu kila siku. Mimi nikidrive kila siku, yani mtu ananiona tu wewe ni lana tu hivi na anataka apite mbele yako matatu. Wanadharauliwa watu wakiona kuna hiyo sticker ya lana, utadharauliwa vibaya sana huko ba, utafrustratiwa kwa barabara. Mimi nawaambianga mnanidharau hapa, na hata wewe uligonga mtu kwa barabara ukijifunza. Mimi na watu singi kila siku kwa maro. Nadhani mimi wananileteanga. Yaani mzee amekula chapa mpaka macho yake dereva macho yake imeng'ooka. Haoni mbele. Nadhani pole sana. Nikitoa lana ndio sasa watani nini sana. Kama leo nimepiga hall, unadhani nini? Mimi nigeendesa leo. Yaani mtu anataka kunibranja, nimepiga ndii. Yaani mtu anatembea, anadhani barabara ni yake. Wa Kenya, mimi nimechoka na nyinyi wana. Kwanza huruma. Mae, huko haoni hata wewe ni mgeni kwa kunini, kwa kuendeza. Nasema saa hii ni kanyaga tu. Piganga, ndio nakwambia kwa barabara, wewe ndio uko soba. Watu wengine ni kama wamelewa, unawatreat kama ni walevi ama kichwa yao ni mbaya. So you must be very careful ukiendesha. Kwanza Nairobi, kwanza umoja kwa watu wako wengi. Hizo ni places ziko populated sana.
So you must be very cautious ukiendesha. Napiganga hol ndi hivo na waski bado. Haitwi hol, inaitwa on. H-O-R-N. So guys, ndi ulipiga ndi. Hall akiaragu. Sa ulienda kwa polisi ama uliachana tu naye? Uliita traffic police. Ulienda kwa polisi na jampia umeweka kwa barabara. Si ndio mafans wangu wamenisaidia, nimeona fans mwingine hapo ati sindi ni wewe na ni dere. Akasema watu watakuchanga. Yaani nimeweka jam kwa barabara, gari imevunjika, watu wamenija, huyu anakupea advice. Fanya hivi na hivi. Huyu pia anakupea advice na huyu. Ndio sasa mtu mmoja fan wangu anahisi umoja, anasema sindi ni wewe. Nyesumbili uonge nango cha. Ile namba ulisave. Ndio sindi kuja ni kutole. Hebu toka watakuchanganya mpaka upige gari ingine tena. Sindi ufanu wangu akanitoa. Akaweka gari kando ya barabara, akaniendesa mpaka huku kwetu. Na waje kuendeshanga jioni kama ujaji nini? Jioni na asubuhi watu wanakuanga na natuanga peak hours. So kuna watu wengi kwa barabara. Lakini hiyo gari yako zini inaona shida mingi jameni. Gari ni mpya, imegongwa. Imegongwa. Mara mafla imetolewa, mara bampa ndio hiyo jameni. Siwezi rudi. Naweza rudi driving school nisome theory ndio sikusoma. Uligogo kwa roundabout, sindiyo? Sio roundabout. Ni normal two road. Ulikuwa una indicate kunini, kubranch. Nitarudisia tu theory guys. Hiyo ndio sida. Nilisoma tu practical peke yake. Sasa kwa barabara kunaanga theory, kwa barabara ni practical. Theory na kusaidia pia. Kufanya nini? Sasa mtu aliniambia nilienda side mbaya ati ufai kupiga U-turn kwenye hakuna roundabout ama njia ingine ya kunini. Okay. Si kuna kuanga na road signs. U-turn huwezi piga kwa main road. Hiyo ni hatia. That is a traffic offense. Unashika unapigwa fine ya 30,000. So hiyo si ni theory pia. Hiyo si kusoma. Kwani ulisoma driving wapi? Rocky. Rocky. Ya wapi? Bicenta. Si wende nini? AA is the best driving school. Unajua AA penye si kama kuna branches of Islands. Lakini nimegonga ya mwisho, sitawahi gonga. Mimi nilisoma driving school AA ya Westlands. Nikiwa Kenya. That was back in 2017. I promise myself. 2017. So ni wewe ndio uligonga mtu boda boda? Yeye ndiye alinigonga. Alafu akakimbia. Si ningemgonga ange nyamaza. Ange simama aniambie nimlipe. Ama ulikunya guarana bise Benelux, ndiyo?
Mi leo sijakunywa uka. Nimekula tu KFC na Coke. Sidani. Nimechoka. Ya, lakini ukispankiwa hivyo mara tatu, mara nne ndio unajua. Hiyo inaitwa kuspank. Mbona nani hit and run? Asisimsiaimeona uko na lana. KFC 18 pieces. Siwezi toa lana guys, ndio sasa nitagonga watu vizuri. So aligonga side ya driver ama side ya nini, co-driver? Side ya driver. Alafu nikisimama hivi ni muende mbio. Yenda make kama. Ungetoka ile mbio ulitoka naye ukiwa maandamano ya reject. Una park gari unatoka mbio. Eti utakuwa saa bila Hana. Udharauliwe. Mimi natusi watu, we unijui. Unileta ujinga kwa barabara basi hata kama we ni mzae. Na kutusi. Kwanza hizi matatu. Nilimtusi sana. Anajiona ati yeye ameshaendesha 10 years. So mimi ni nothing. Hata yeye ni kama ligonga magari 10 kabla jue kuendesha. Mpaka biria ananiletea ujinga, biria amebebwa na mbao. Ananipigia kelele. Hati umbwa na amekalia kwa matatu. Walai umbwa. Wacha tu. Hiyo siku niligonga gari mbili. Nyuma na mbele. Nikainua mkono nikamwambia please, mimi bado ni lana mzae. Alikuwa mzae. Huo mzae alinihurumia tu. Mzae angenishika. Ilikuwa uba. We fanya hivi. Ona abu penyu naishi Donholm. Ile place inaitwa ngazi. Unajua nje ya niko na mtu wangu wa mkono. Wacha kujilazimisha kwangu. Please. Nani? Anaitwa Wodo Kinyo. Kuna hii barabara ya unajua penye Baraka Estate iko. Sijui. Inje inatoka roundabout ya roundabout ya ile ni gate ya airport ama ni gani? Hiyo njia ikuangi na watu wengi, so inafaa upige training mingi, ujiene pole pole tu. Ainanga magari mingi ndio ukue nini, lakini huko na Evans ndugu yako anaweza kukusaidia vizuri, lakini utaki. You are still not stable kwa barabara. Inafaa upractice sana mchana. Utoke uende car wash, uende upige fuel, uende uende pale penye Kenya Yanga sponsor naishi, unaona vitu kama hizo. Hata tu nijigonge tu. Kama mtu kunisaidia nijigonge tu mpaka nijue. Sasa utagongwa na si gari yako ndio itagongwa. Haya. Na wewe ndio utakuwa unatengeneza. Eti anabenda kuna gari kama mimi ndio niko nayo. Naulizanga maswali ya mafi. Mafi sana. Eti ng'ombe ni ng'ombe tu. Wewe ni ng'ombe. Hata tu ndokuwe ng'ombe. Hi Shadiz. Guys, welcome to my Auga TV official launch 27th. Sindi atakuwa. Na nyinyi pia mtakuwa. If you have not followed this account, hapa ndio itakuwa. Tutakuwa na Babure, Obina, demo Facebook, Sindire, Simple Boy. Sindi atakuwa nini? Sindi atakuwa UI. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you're not afraid any time I post a new video. Thank you so much, and I'm gonna see you on my next video. Goodbye.